na kununua avocado ukapata imeiva. Unajua ni aje? Naskia wa. Gai. Naskia we. Ati naskia. Ai. Naskia. Tuane ati naskia. Wewe, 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 wewe. Na kununua avocado ukapata imeiva. Unajua ni aje? Naskia wa. Gai. Naskia we. Ati naskia. Ai. Naskia. Tuane ati naskia. Wewe, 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 wewe. Ushaenda kununua avocado ukapata imeiva. Unajua ni aje? Naskia wa. Gai. Naskia we. Ati naskia. Ai. Naskia. Tuane ati naskia. Wewe, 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 wewe. Wewe. Unaenda kununua avocado ukapata imeiva. Unajua ni aje? Naskia wa. Gai. Naskia we. Ati naskia. Ukapata imeiva. Unajua ni aje? Naskia wa. Gai. Naskia we. Ati naskia. Ai. Naskia. Tuane ati naskia. Wewe, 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 wewe. Avocado ukapata imeiva. Unajua ni aje? Naskia wa. Gai. Naskia we. Ati naskia. Ai. Naskia. Tuane ati naskia. Wewe, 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 wewe. Avocado ukapata imeiva. Unajua ni aje? Naskia wa. Gai. Naskia we. Ati naskia. Ai. Naskia. Tuane ati naskia. Wewe, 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 wewe. Avocado ukapata imeiva. Unajua ni aje? Naskia wa. Gai. Naskia we. Ati naskia. Tuane ati naskia. Wewe, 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 wewe. Wewe. Na kununua avocado ukapata imeiva. Unajua ni aje? Naskia wa. Gai. Naskia we. Ati naskia. Ai. Naskia. Tuane ati naskia. Wewe. Pata imeiva. Unajua ni aje? Naskia wa. Gai. Naskia we. Ati naskia. Tuane ati naskia. Wewe, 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 wewe. Avocado ukapata imeiva. Unajua ni aje? Naskia wa. Gai. Naskia we. Ati naskia. Ai. Naskia. Tuane ati naskia. Wewe, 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 wewe. Unajua ni aje? Naskia wa. Gai. Naskia we. Ati naskia. Tuane ati naskia. Wewe, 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 wewe. Na kununua avocado ukapata imeiva. Unajua ni aje? Naskia wa. Gai. Naskia we.